Mtandao maarufu wa burudani wa TMZ umezima ming'ong'ono baada ya kunasa picha na video zinazomuonyesha nguli wa muziki wa hip hop duniani Sean Combs maarufu kama P Diddy akiendelea na shughuli zake za kawaida nyuma ya nondo, yaani gerezani. Mwanamuziki huyo alifikishwa kwenye mkondo wa sheria na kuhukumiwa Oktoba 3 jijini New York baada ya kukamatwa na hatia ya makosa yanayohusiana na usafirishaji haramu wa watu na kujihusisha na biashara za ukahaba. Kukamatwa kwake kulijiri Septemba 16, 2024 katika hoteli ya Park Hyatt iliyopo Manhattan, New York, kabla ya kuhamishwa moja kwa moja rumande, ambapo kesi yake ilianza kunguruma mwaka uliofuata 2025 mwezi wa 5 tarehe 5. Kwa miongo mitatu iliyopita, jina la P Diddy limekuwa alama ya mafanikio makubwa katika tasnia ya hip hop duniani. Kupitia lebo yake ya zamani ya Bad Boy Records, alizalisha na kuleta vipaji vya wakali mbalimbali, ikiwemo marehemu The Notorious B.I.G., huku akijijengea utajiri mkubwa kupitia muziki, biashara za mitindo, vinywaji vikali, uwekezaji mwingine wa kimkakati. Hata hivyo, utawala wake, umaarufu wake na legacy yake ulianza kumomonyoka kuanzia mwishoni mwa mwaka 2023 wakati aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Casey Ventura alipofungua shauri mahakamani lililofichua tuhuma nzito dhidi yake. Mwimbaji Casey Ventura alifungua mashtaka mazito ya unyanyasaji wa kimwili na kingono dhidi yake, ingawa waliweza kumalizana nje ya mahakama kwa maridhiano ya siri ndani ya siku chache isiyokuwa imefungwa. Lakini kitendo hicho kiliwafanya wanawake wengine wengi kupata ujasiri wa kujitokeza na kutoa malalamiko yao ya kunyanyaswa na msanii P Diddy kwa nyakati tofauti. Mnamo mwezi wa 5, 2024, mtandao ulisambaza video ya CCTV ya mwaka 2016 ikimwonyesha P Diddy akimpiga na kumkokota kesi kwenye hoteli moja. Video hii iliyosambaa ilikuwa na wigo kubwa sana la hisia kutoka kwa jamii na mashabiki duniani kote. Jambo hili lililazimisha P Diddy kutoa video ya kuomba msamaha akisema anadita kwa vitendo vyake na hatarudia tena. Hali hii ilizidi kuwa mbaya mwezi Machi 2024 ambapo vyombo vya usalama nchini Marekani, Homeland Security, vilivamia na kufanya upekuzi mkubwa katika majumba yake ya kifahari ya Los Angeles na Miami. Wakati wa upekuzi huo, maafisa walikutana na vifaa mbalimbali vikiwemo mafuta ya watoto zaidi ya 1000 na vitu vingine vinavyodaiwa kutumika katika sherehe zake za anasa zinazojulikana kama freak-off parties. Kutokana na mashtaka hayo, tarehe 16 mwezi wa 9, 2024, P Diddy alikamatwa rasmi jijini New York na kufunguliwa mashtaka ya shinikizo, federal charges. Mashtaka hayo makubwa yalijumuisha kuendesha mtandao wa kihalifu, biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya ngono, kusafirisha watu kwa ajili ya ukahaba. Alinyimwa kabisa dhamana mara kwa mara na aliwekwa rumande katika gereza lenye ulinzi mkali huko Brooklyn. Ikumbuke kesi ya P Diddy ilianza kusikilizwa rasmi mwezi wa 5, 2025 mwaka jana katika mahakama ya wilaya ya Southern District ya New York ikiongozwa na Jaji Aruna. Upande wa mashtaka ukaeleza jinsi P Diddy alivyotumia nguvu, maarufu na vitisho kuvunja na kutawala maisha ya watu, maisha ya wapenzi wake na wafanyakazi wake pia. Upande wa watetezi ulidai uhusiano ulikuwa sumu, yaani toxic, lakini kwa hiari, na kwamba kesi hiyo ilikuwa ya kutafuta pesa. Baada ya wiki kadhaa za ushahidi mzito, tarehe 2 mwezi wa 7, 2025, baraza la wajumbe wa mahakama lilikuja na uamuzi ufuatao. Alikutwa hana hatia kwenye makosa makubwa ya kula njama za uhalifu na biashara ya kingono, lakini alikutwa ana hatia kwenye makosa mawili ya kusafirisha watu kwa ajili ya kahaba pamoja na upigaji wa wanawake. Hukumu ilitolewa tarehe 3 mwezi wa 10, 2025 na Jaji Aruna. Alihukumiwa miezi 50 gerezani ambayo ni sawa na miaka 4 na miezi 2 pamoja na faini ya dola 500 pamoja na miaka 5 ya uangalizi huru baada ya kumaliza kifungo chake. Wakati wa hukumu, jaji alisisitiza kuwa unyanyasaji na ukatili dhidi ya wanawake lazima ukabiliwe na uwajibikaji kwa kweli. Hivyo sasa P Diddy anatumikia kifungo chake katika gereza la shirikisho Federal Correctional Institution huko Fox Dix. Hata wakiwa nyuma ya nondo, jina lake linaendelea kuwa kwenye vichwa vya habari, ikiwemo ripoti za kuongezeka siku za kukaa gerezani kutokana na makosa ya kinidhamu ya jela kama vile kunywa pombe, kutumia simu, kupiga simu kwa watu maarufu, pamoja na kuendeleza kuuza bidhaa za mali zake za kifahari, ikiwemo jumba lake la Miami kwa dola milioni 55. P Diddy ambaye kwa sasa anaonekana akiwa na nywele zilizochanganyika na mvi, amenaswa
akivuta skafu na koti lake la bluu na kubaki na sare rasmi ya jela ya rangi ya kijivu. Picha hizo zinaonyesha mabadiliko ya hisia zake, wakati mwingine ikionekana mwenye mawazo mazito na huzuni, wakati mwingine akionyesha tabasamu, na wakati fulani akionekana katika hali ya kulewa. Msanii P Diddy alipotiwa kutarajiwa kukamilisha adhabu yake na kuachiwa huru mnamo mwaka 2028.